sauti yako kwa uongozi wa wamama. Na sauti yako ya kwanza ni vile Sara alisema, lazima uchague mama. Ikifika wakati wa uchaguzi na uone mama amesimama, wacha kumpiga. Usikue wewe ndiye unampiga. Hata kama unasikia humchagui, because pia tunataka kiongozi mama na pia kiongozi bora. Na pia tupate baba. Na hakuna shida hata kama ukisema mimi sita chagua huyu mama, lakini wacha kuparticipate, kupiga mama ambaye amesimama. It has taken a lot of courage, even for that woman, kusimama. Kwa sababu kusimama kura, kunakuja pia na matusi. Kunakuja pia na mambo ya kutumia pesa yako. Kunakuja pia na kudharauliwa na watu kutaka kusukuma wewe. Kwa hivyo, sio vizuri kupiga mama kama amesimama. Lakini ikiwezekana, chagua mama na umsaidie. Na umpanyie campaign, ukiona mama kiongozi ambaye ni mzuri. Ya pili, the role of women should also include, during the election period, educating every person that is around you about peace, peaceful elections. Kwa sababu uchaguzi na mambo ya uchaguzi ambao haina amani haiwezi kutusaidia. Wacha nikusomee statistics kidogo hapa ili uelewe nikikuja kumalizia, kwa sababu sitaki kuchukua muda. Najua muda umeenda kidogo. Ili muone shida yetu ilianza mapema. 1963 to 1969. Hiyo ilikuwa bunge ya kwanza. Ilikuwa na constituency 158. Ilikuwa na one woman, mwanamke mmoja. Abaye alikuwa nani? Abaye alikuwa alichaguliwa. Just one. Mmoja tu, imagine miaka hiyo yote. The first woman was who? No, 1963 and 69 was zero, actually, sorry. It's 69 to 74 that was one. And it's nominated, actually, it was not elected. Yeah, it was somebody Gishaga from Muranga. Na alikuwa nominated, at how kuchaguliwa. Yeah, I think miaka miwili, kukakuja kitu ikasemekana, hapana wewe, odokea huu mzee, kuna siasa tunataka kupanga hapa, odokea huu mzee, na akaondoka.